unalindwa na kile unachokisikia. Je, nawezaje kujua na kuishi kwenye wakati sahihi wa maisha yangu? Hili swali ningeweza kujibu kusema watu wengi wanapoteza fursa ama nafasi kwenye maisha yao si kwa sababu hawana uwezo, bali tu kwa sababu hawajajua wakati sahihi na muda sahihi wa kufanya baadhi ya vitu kwenye maisha yao. Na wakati sahihi hauonekani tu, bali kuna namna ya kujua wakati sahihi, na ndio maana hili swali limeulizwa. Moja ya kitu ambacho kitakusaidia pia kujua wakati sahihi huwa unaanza ndani ya mtu. Ndani yako ndiko wakati sahihi unaanza. Kivipi? Huwa linazaliwa wazo ndani yako, na ile wazo linakuwa likijirudia mara kwa mara. Kuna wazo tu litatokea ndani yako, litakuwa likijirudia kwa habari ya kitu fulani ukifanyia kazi kwenye maisha yako. Wazo kwa ajili ya biashara, wazo kwa ajili ya ndoa, wazo kwa ajili ya mahusiano ama jambo fulani tu. Kwa hiyo wazo linaweza kuwa ni ishara mojawapo kuonyesha kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kuanza kufanya kitu fulani kwenye maisha yangu. Kitu kingine hapo ndani kuna msukumo ule wa kutoka ndani ya moyo wako, na msukumo wa kufanya kitu fulani. Utaanza kuhisi tu msukumo wa kutaka kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Nadhani mara nyingi umekuwa ukishuhudia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakusukuma, yani unatamani kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa inakupa msukumo wa kutaka wewe kufanya kile kitu kwenye maisha yako. Na msukumo unakuwa unakufanya kuhisi kwamba kuna kitu unatakiwa ukifanya. Lakini pia msukumo unakuwa unakufanya kuhisi kwamba hapa nilipo kama sio sehemu sahihi ya mimi kuwepo. Na pia msukumo unakuwa unakuambia kwamba unatakiwa kutoka hapa, na kukupa msukumo fulani wa kusema mazingira hayo sio sehemu salama. Na kitu kingine inakuwa inakunyima comfort. Unakuwa discomfort na mahali ulipo. Yaani unakuwa hauna amani tena. Hauna ujasiri wa kuwepo mahali ambapo upo, ama kwenye level ambayo upo ya maisha, ama kwenye sehemu ambayo upo ya maisha. Unajikuta kwamba ule ujasiri na ile comfort ya kuwepo inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kujihisi kwamba I need to move. Nataka kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine, ama kutoka mahali hapa level hii kwenda level nyingine. Hiyo ndo namna pekee ambayo unaweza kutambua wakati sahihi wa kuanza kufanya kitu. Jambo jingine pia ni amani. Amani imekuwa ni ishara kubwa moja ya kutuonyesha wakati sahihi wa kuanza kufanya kitu fulani kwenye maisha yetu. Kama tunavyojua kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo na amani ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Kwa hiyo ile amani kija ndani yako inakuletea uwazi wa jambo ambalo unalo. Kama ni idea ama kitu fulani, inakupa uwazi na mwanga kusema hichi kitu kinawezekana. Lakini pia inaweza kitu kinaita hatia, it against from man. Sio hatia hukumu, ila ni hatia ambayo inakuwa inakwambia unatakiwa kufanya kitu fulani, kama vile inakuhukumu ndani yako kuambia kitu fulani lazima ukifanye. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa kufanya kile kitu, unakuwa unakifanya kile kitu kwa nini? Kwa nguvu. Na kitu kingine unaweza kuona kwamba unatakiwa kufanya kile kitu, na unaweza kuona uwezekano wa kufanya kile kitu hata kama kila kitu hakijakaa sawa ama kila kitu hakijaeleweka. Lakini there is comfort, ile nguvu ya wewe kufanya kila kitu hata kama unaona kama kila kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo ndo kazi pia amani, huwa inakuelewesha hata kama kila kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo ambavyo vinaweza kufahamisha mara zote kusema huu ni wakati sahihi wa mimi kuanza kufanya kitu fulani. Kwa nini uanzia ndani yako? Kwa kuwa ndani yako ndo yupo Roho Mtakatifu. Sasa mimi na Baba pamoja tutakaa ndani yako. Kwa hiyo kinaanza ndani yako sababu aliyopo ndani yako anakitrigger, anakiamsha kila kitu kusema this the right time for you to anza kufanya kitu fulani. Yule aliyopo ndani yako anakuamsha na kukuambia huu ndo wakati sahihi wa wewe kuanza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inakuja kama idea fulani ya wewe kutaka kufanyia kazi kitu fulani kwenye maisha yako. Ile idea inapokuja
inakupa msukumo, inakupa nguvu, inaanza kuonyesha possibility za wewe kuanza kufanya kile kitu kwenye maisha yako. So when you saw this thing, ni ishara kwamba upo katika wakati sahihi wa wewe kufanya kitu fulani kwenye maisha yako, kuanzia kwenye ideas na amani, pamoja na kuanza kuona uwezekano wa wewe kufanya kile kitu kwenye maisha. Kwa hiyo ndo namna pekee ambayo unaweza kujua jinsi ya kufanya kitu ama wakati sahihi wa kufanya kitu kwenye maisha yako. Jambo jingine ambalo linawasumbua wengi, ambalo ndo tatizo kubwa, ni namna ya kuishi kwenye wakati sahihi. Ni swali pia limeulizwa pale, namna ya kujua na kuishi. Nataka kujibu namna ya kuishi. Je, unaweza vipi kuishi kwenye wakati sahihi? Jambo la kwanza, ili uishi kwenye wakati aina yoyote, kinachohitajika ni imani. Yaani chanzo cha maisha yote, ama ili uishi kwenye wakati aina yote, ni imani. Unaweza kuwa na msukumo, unaweza kuwa na idea, unaweza kuwa na wazo, unaweza na tamani kuanza kufanya kitu fulani, lakini pasipo imani hauwezi kupiga hatua hata moja ya kuelekea kule ambako unataka kwenda. Nasema Biblia nasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Na kinachojenga imani ya mtu ni maneno anayoyasikia. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo kile unachokisikia ndicho kinye uamuzi wewe uwe na imani ya namna gani. Ukisikia neno baya, litajenga imani mbaya juu ya kile kitu. Ukisikia neno zuri, itajenga imani nzuri juu ya kile kitu. Nikiwa namaanisha, ukisikia taarifa njema, itakupa tumaini ya kusonga mbele. Ukisikia taarifa mbaya, itakupa uoga wa wewe kuendelea mbele, utajikuta unarudi nyuma. Kwa hiyo ili uweze kuishi kwenye wakati ulio sahihi, unatakiwa uilinde sana imani yako unayoiamini juu ya kile kitu ambacho unacho. Ukijua kwamba watu wengi watakuja ili ukatishe tamaa, vitu vingi vitakuja ili kurudishe nyuma, mazingira mengi yatabadilika ili kwamba wewe ushinde kusonga mbele, kwa kuwa yana target imani yako, na yakijua kabisa tukisha iangamiza imani, huyu mtu asongi mbele. Na mara zote ama mara nyingi, idea inapokuja kwako na ukapata msukumo wa kuanza kuifanya, utakapoanza kufanya hatua za kwanza, utaanza kusikia maneno mengi mabaya kuhusiana na kile kitu ambacho unataka kukifanya. Na yale maneno mara zote nia yake ni kukurudisha wewe nyuma, ili kwamba usisonge mbele tena. Na wengi ndio hapa ambapo wanakuwa wanakwama, kwa kuwa atasikia taarifa kusema hichi kitu mwingine alifanyanga kikawa hivi, ama hivi na kuaga hivi, hivi na kuaga hivi. Kutokana na zile taarifa anazozisikia, zinatengeneza imani ndani yake. Baada ya kutengeneza imani ndani yake, anajikuta kwamba hawezi tena kasimama na akawa na ujasiri ule ule wa kufanya kile kitu tena. Na Biblia inasema jambo lolote mkiomba kwa imani linakuwa. Na kwa kuwa imani yake imepungua, maana yake kile kitu hakiwezi kikatendeka kwenye maisha yake. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawa na mapenzi yake, yeye utupatia. Moja ya kitu anachotuambia ni kwamba imani inaweza kupa jawabu ya kila kitu. Ukienda kwake kwa imani utapata. Kwa hiyo kama umepoteza imani, maana hata kile kitu ambacho unakitarajia hauwezi kukipata. Na hapa ndio pana mtego mkubwa sana wa watu wengi, huwa imani zao zinakufa kwa kiwepo njiani wakati wanatekeleza kile kitu ambacho wanacho kichwani mwao. Na imani zao zinakufa kutokana na maneno wanaoyasikia, taarifa wanazoziingiza, vitu wanavyovipokea. Kwa hiyo ili mtu aweze kuishi kwenye wakati huu sahihi na kutimiliza kile kitu sawa na wakati, anatakiwa awe na nguvu kubwa sana ya kudhibiti taarifa zinazomjia. Na ni taarifa kutokana na maneno, marafiki, ndugu, jamaa na watu mbalimbali. Na akabaki na taarifa moja tu
aliyoipokea hapo mwanzo kusema hichi kitu kinawezekana. Unapokuwa ukifanya research namna kuanza kufanya kile kitu, utapokea disappointment nyingi sana katika ukifanya kile kitu, lakini natakiwa lisimame kile kitu kimoja kwamba inawezekana. Mungu anasema nitakapokuja nitaikuta imani ndani yao, na Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, nimeilinda imani na mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo imani huwa inalindwa. Moja ya kitu ambacho kinakusaidia kuilinda imani ni namna ambavyo una uwezo kwa control ama ukadhibiti taarifa unazoziingiza kichwani mwako, aina taarifa, aina ya vitu unavyosikiliza. Kwa hiyo kwa namna nyingine, watu wanaokuzunguka ama cycle wanaokuzunguka inaweza ikawa na mchango mkubwa sana wa wewe kutimiliza kile kitu kwa wakati sahihi. Narudia, watu wanaokuzunguka ama watu walio karibu na wewe wana mchango mkubwa sana wa wewe kusonga mbele ama wewe kurudi nyuma kutokana na watakayo kuambia. Lakini pia wakati unafanya research zako, watu unaokutana nao kwenye research ama kwenye maisha yako ya kawaida, unapotaka kukitimiza kile kitu, wana mchango mkubwa sana wa kufanya wewe usonge mbele ama urudi nyuma. Lakini yote katika yote, mwenye nafasi kubwa sana ya kuamua songe mbele ama kurudi nyuma ni wewe mwenyewe, kwa sababu maamuzi yote yanatolewa na wewe peke yako. Watu wanaweza kukushauri na kukwambia ipo hivi na hivi, lakini mwenye maamuzi ya mwisho ya maisha yake ni wewe mwenyewe, kwa kile ambacho utakiamua baada ya kusikiliza maneno yote. Kila mmoja atakuletea stori zake. Hichi kitu kinakuaga hivi, ndoa inakuaga hivi, maisha inakuaga hivi, biashara inakuaga hivi, hichi kinakuaga hivi. Mmoja alipata changamoto, mwingine atakuletea shuhuda zake, mtu mwingine alifanya hiki, lakini hakuna mahali alipoenda, hakuna alichofika. Zile taarifa zote zinakuja kwako kwa lengo la kuvuruga akili ili ushindwe kusonga mbele. Lakini ukikubali kusimama imara na kuvurugwa akili na ukachambua taarifa zote na ukabaki na msimamo wako ule mmoja kusema inawezekana, ndipo inawezekana. Hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana, lakini uwezekano unaanza kutokana na vile ambavyo wewe unaamini na unavyoanza kuchukua hatua zako kuelekea kwenye kile kitu ambacho unakiamini. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Hii ni jambo jingine hapa, ya kwamba baada ya kuamini na kushinda mikiki yote, unatakiwa uchukue hatua nyingine ya kuanza kufanya kitu. Ukiendelea kuamini na ukabaki na idea bila kuanza kuchukua hatua za awali za kuanza kufanya kile kitu, hauwezi ukafika mahala, wala hauwezi kuona mkono wa Mungu katikati kile kitu ambacho unataka kukifanya. Mara zote anza kuchukua hatua za awali kuelekea kwenye kile kitu ambacho unakitamani ama kwenye ile idea ambayo unayo, tokana wakati sahihi ambao upo kwenye maisha yako. Na hapa pia pamewakwamisha watu wengi, maana wanapotaka kuanza kuchukua hatua ama kuanza kufanya kwa vitendo vile vitu wanavyoviamini, mazingira yanakuaga mara zote sio supportive kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Mazingira atakwambia haiwezekani, mambo atakwambia haiwezekani, unajikuta kila kitu kama vile kinakupa ugumu wa wewe kuanza kufanya kile kitu. Na ukiona hizo ishara kwenye maisha yako, vitu vinaanza kuwa vigumu kwenye yale mazingira wakati unaanza kufanya kile kitu, ni ishara moja nzuri sana, japo kwa macho ya kibinadamu na macho ya nyama ni ishara mbaya, lakini kwa jicho lingine la rohoni ni ishara ambayo ni nzuri sana, kwamba hapa pana mafanikio, hapa pana tumaini. Mti wenye matunda ndio huo unapigwa mawe. Ugumu wowote unaouona mbele yako, ukiushinda, maana yake mbele pana nuru. Kama ukafanikiwa kuanza kufanya kile kitu, utauona mkono wa Mungu usivyokuwa kawaida.
Musa anaamini ya kwamba tunatakiwa tufike Kanaani. Anafika kwenye bahari ya Shamu kwa sababu ya maneno ya wana wa Israeli yalikuwa mengi, yanamnungunikia yeye. Hata yeye imani yake kaanza kupunguka, akasimama. Mungu akamwambia, kwa nini umesimama? Endelea mbele. It means Mungu alitaka Musa akifika bahari ya Shamu hata asimuite sometime, aendelee kusonga mbele. Na hapa ndo watu wengi huwa tunafeli. Mazingira yanapokuwa magumu, mambo yanapobadilika, hata zile imani ndani yetu zinaanza kutitilika. Imani ndani yetu zinaanza kutitilika na kuwa chini. Hivyo vitendo vyetu vinakuwa adimu. Tunajikuta yale mawazo yamebaki kichwani mwetu na tuendelea tu kuyawaza, na ile imani inazidi kufa kila siku. Na imani kisha kufa, kinachobaki ni ile wazo kupotea ndani yako. Unajikuta umehama kwenye kile kitu, unaingia kwenye kitu fulani. Mtu kwenye daftari lake amejaza idea nyingi sana na hakuna hata moja aliyoitekeleza. Kwa nini? Alikuwa anapiga hatua, anaenda kwenye imani, akishinda kwenye imani, kwenye vitendo kuna mshinda, ama akabaki kwenye imani akashindwa kuendelea mbele. Ndio mara nyingi maisha ya watu yanaenda hivyo. Nadhani aliyeuliza hili swali nitakuwa nimemjibu kwa namna hiyo. Hatua zozote unazoanza kwenye maisha hauanzi ukiwa upo kamili. Unaanza hivyo hivyo wakati you are not perfect enough. Wakati haupo kamili sana, unaanza hivyo hivyo kwa sababu perfection yako inamtegemea Mungu. Hauanzi kitu kwa sababu upo kamili, ama uanzi kitu kwa sababu una kila kitu. Bali unaanza ukiwa unajua kuna mtu yupo ambaye ni Mungu, ambaye ndio ukamilifu wa kwangu. Kwa hiyo katikati ya safari yangu nitakuwa na aliye mkamilifu ili kunikamilisha kwenye safari ambayo ninaianza. Unaanza biashara, unaanza mahusiano, unaanza kitu fulani, project, ama ni jambo fulani kubwa. Katikati ile project unayoanza ama jambo unataka kulianza, weka matumaini kwamba sitakiwi kuwa kamili, kwa sababu kuna yeye ambaye yupo kamili kwa ajili yangu, yupo ili anikamilishe. Nikiwa na yeye aliye kamili inatosha sana. Na kutafuta ukamilifu ndo kunafanya watu wengi wanashindwa kuanza kufanya vitu kwenye maisha yao. Anataka awe na kila kitu, anatamani kuwa hivi na vile. Kile unachokitafuta hautakipata. Kubali kuanza pale ulipo, na ukiamini kwamba Mungu yupo pamoja na mimi, kwa kuwa yeye ndiye mkamilifu afu anaishi ndani yangu, basi kuna mahali atanipeleka. Nadhani hapo kuna namna umenielewa sana. Kwa hiyo conclusion ni kwamba nadhani hapo kuna namna umenielewa sana. Kwa hiyo conclusion ni kwamba wakati sahihi unaanza ndani yako, unathibitishwa na imani yako, unatekelezwa na matendo yako, unalindwa na kile unachokisikia. Kwa hiyo ukiona uwezo wa kufuata flow yote, hautapata ugumu wa aina yote kwenye kitu ambacho unakitaka ukifanya. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, linda sana akili yako kupokea vitu vya ovyo ama kupokea taarifa. Biblia inasema kwamba maarifa mengi huwa yanaharibu ama huwa yanaharibu watu. Kwa hiyo ukiwa na maarifa mengi ambayo ni mabaya, ambapo negative, na kile unachokiamini yatakupeleka tu kwenye upotevu, na utajikuta kwamba hauamini tena kwa habari ya kitu ambacho unakiamini. Mtu yoyote akitaka kukuvunja ama kuharibu imani yako, atakuletea maneno, atakuletea taarifa ambazo ni mbaya. Mtu yoyote akitaka kuvunja imani yako na mtu fulani yoyote yule, atakuletea taarifa ambazo ni mbaya juu ya yule mtu, kwa kuwa taarifa zina kawaida kutengeneza imani mpya, kwa kuwa imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo kutokana na tukisikia kinatengeneza imani mpya juu ya mtu fulani, ama juu ya jambo fulani, ama juu ya kitu fulani, juu ya project fulani. Kwa hiyo ukiwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti taarifa na kupokea positive information kutokana na kitu ambacho unataka kukifanya, utafika mbali sana sana. Asante sana kwa aliyeuliza swali.
Na kwa wote ambao umepata nafasi pia ya kulisikiliza swali hili siku hii ya leo, naamini kuna kitu umejifunza sana. Na nikombe jambo moja, kama kuna kitu umejifunza hapa, unaweza ukashare ujumbe huu na mtu mwingine, lakini pia usiache kulike, kucomment, kushare pamoja kusubscribe kwenye channel yetu. Maana kwa kufanya hivyo tunatufanya tunawafikia watu wengi zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Karibu tena kwenye vipindi vingine. Amen.